Hello, it's Jose again from Programmertz. Bana, kwa siku ya leo nimekuletea tricks za Visual Studio Code. Umeona, we have been working along with the HTML. I hope sasa hivi una basics za HTML. Leo nimekuletea tricks ndogo za Visual Studio Code ambazo unaweza kazi apply na zikakusaidia kufanyaje, kusogeza au kufanya kazi yako kwa haraka. Umeona, kazi kubwa ukajikuta umefanya kwa muda mdogo, au kufanya yani uwe na feel fun wakati unafanya kazi, at least kuliko ile unaandika kila kitu au unafanya inakuwa very complicated. Umeona, so Visual Studio Code ndo editor ambayo tumekuwa tukitembea nayo throughout tangu tulianza series zetu. So leo nitakuonyesha tu kidogo, then baada hapo vitu vingine utaanza kufuatilia wewe mwenyewe. So ukiangalia kwa upande wangu huku, nina vitu kidogo tu, labda kimeongezeka hiki kulingana na editor yako, imeongezeka git length. Unaona, ila mwingine unaweza kukuta ukavijaza vingi. Unaona, huwa sipendi kuvijaza vyote huko, wanavichukua endapo nikiwa na vitumia. So vitu tu layout nzima Visual Studio Code leo tutaenda ku explore kidogo, na then utakuwa umegain vitu vingi kutoka kwenye Visual Studio Code kama ulikuwa uielewe. So let's get started. So tufungue ile project ambayo tulikuwa tunatembea nayo. Umeona, so siku nyingine ukifungua Visual Studio Code kama hivi, una recent project, itakuonyesha hapa recent projects ambazo ulikuwa unafanya. Unaona, labda tulikuwa tunafanya website hapa ambao ilikuwa kama nani yetu, so ita refresh na itafunguka hapa, na unakumbuka mara mwisho we have been dealing with nini, website layouts, kama hivyo layouts element. So bana, kwa siku ya leo nitaenda kukuonyesha baadhi ya vitu ambavyo Visual Studio Code inavyo. So kitu cha kwanza kabisa, ndio huku upande wa hapa. Umeona, kuna hiki kitu kinaitwa extension market. Unaona, sasa hii extension market ukiklik hapa, hii huwa ina nini? Let's say to expand hapa ili uone vizuri. Unaona, nyuma ya pazia, huku nyuma ya pazia bana, huwa kuna extensions zipo. Unaona, kuna extensions hizi ambazo nimezi-install mimi. Kwa unaweza ukatafuta extension yoyote hapa na then uka-install. Hizi extensions zinasaidia kwa sababu kuna muda ulikuwa unaona nikiandika tu kitu kinatokea hapo na select. Unaona, so vingine huwa vinatokana na hizi extension. Unaona, so mimi nimesha install extension nyingi na zote huwa nazitumia kulingana na kazi ambazo huwa nafanya kama hivyo. Unaona, so za Flutter nazo, za nini nazo, kila kitu. So hapo unatafuta extension ambayo unataka kuitumia na then unafanyaje, una install. So utaniambia ni kutumia zile extension ambazo ni very basics na extension ambazo ni za msingi ni kudokeze. Umeona, kwa mfano kama Bootstrap 4 hii inakusaidia kutengeneza nini, kutengeneza za Bootstrap kwa haraka. Umeona, kutengeneza labda kama unatengeneza navigation au unatengeneza card au unatengeneza chochote kile cha Bootstrap kwa haraka. So mtu anayefanya Bootstrap inamsaidia kwa haraka. Hii kwa upande wa data inasaidia. Umeona, Flutter wale tunafanya mobile applications inasaidia sana. Zipo nyingi, git length, HTML format zile zinasaidia kwa ajili ya kuformat code. Unakuta code zimejipanga vibaya, so lazima udownload hizi HTML format hizi. Kwa ina format code inazipangilia code vizuri. Kwa nyingine code zake ukiziangalia, yani code zimejipanga vibaya, code ziko ovyo. Umeona, so tumia hii format na zitakusaidia hizi format. So Laravel, wale ambao tunafanya framework za Laravel na extensions huko kwa ajili ya Laravel, Livewire scripts na zingine nyingi, PHP and all other extensions zote zipo huko. So kama unatafuta extension yote ile, umeona, unakuja tu na search hiyo extension, then una click, then una install. Umeona, ukiinstall itakuwa imeingia kwenye Visual Studio Code yako. Umeona, kama hivyo simple. So hakikisha unazitafuta hizi extension na unazidownload. So kitu kingine ambacho nilitaka nikudokeze kiko kwenye Visual Studio Code ni hapa upande wa manage. Ukija hapa kwenye manage, then ukija kwenye upande wa setting hapa, kama unavyoona upande wa setting kuna space iko hapa. Umeona, kwa ajili ya kuseti Visual Studio Code editor yako. Ila kitu cha kwanza kabisa, unaweza kupita zote hizo ukaziseti, ukaseti features, ukaseti kila kitu ambacho unajisikia wewe. Ila mimi nataka tu kuseti kitu kimoja ambacho kitakusaidia kama beginner. So kuna ile kila unapoandika source code hapa unatakiwa ubonyeze control S kwa ajili ya kusave. Ila sasa hapa Visual Studio Code anakupa auto save. Kama unaangalia tutorial zangu mara nyingi nimekuwa save, then naenda na refresh. Save naenda na refresh kwa sababu nimeweka auto save. Kwa hiyo unatakiwa utani kutoka kwenye ile off uilete katika after delay. After delay ile ukiandika tu kidogo ina save.
Kwa hii inakusaidia hata kama umeme umekatika au kuna kitu kimetokea chochote, PC imejizima ghafla, kazi yako inakuwa imejisave na unakuwa hujapoteza nguvu kubwa ambayo ulikuwa ukihangaikia. So auto save ni ya msingi sana kujua kwa upande wa nini, upande wa Visual Studio Code. So kitu kingine ni hapa. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya account, unaona. So ukija hapa upande wa account, unaweza ka-add account yako hapa ya GitHub, unaona. Sasa na uzuri, uki-add account ya GitHub unaweza ka synchronize hizi extensions zote ambazo umezidownload zika synchronize kwenye hii account, unaona. Unaweza ka-add account yako hapa ya GitHub kama una GitHub. Kama hauelewi mambo ya GitHub, then nitakuelekeza hapa katika Programmertz. You will all know about GitHub. So kitu ambacho unatakiwa kufanya, ukisha sign in account yako hapa ya GitHub, zile extensions zako zote zitaingia kwenye hii account, unaona. So hata nikienda kwenye mashine nyingine, labda nimeenda kwenye chuo X au nimeenda kwenye ofisi fulani au nimeenda kwenye kampuni fulani, nikisign in kwenye account yangu ya GitHub kwenye Visual Studio Code nikasign in, so extensions zangu zote zile zinarudi ambazo wanazitumia. Kwa bado na feel niko kwenye kompyuta yangu so long as ninafanya working right. So hicho ndio kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kwenye Visual Studio Code. Vitu vingine ni kama hivyo kujua hizi menu hizi, unatakiwa pia uzitembelee moja baada ya nyingine na uzifahamu. Ila kubwa zaidi kuna hapa hivi, kuna terminal. Kama wewe ni mtu wa kutumia terminal, then kuna terminal hapo unaweza kaa una run commands zako, unaona. Unaweza ka add as many as terminal as you can add, na unaweza kaa una run commands zako hapa, unaona. Kama wewe ni mtu wa PHP, unaweza kaa una run commands zako hapa za artisan commands na vingine. Unaweza kaadi as many as terminals as you can. Unaona, na huu Visual Studio Code ana terminals nyingi, ana git bash terminal, ana command prompt, unaona, ana javascript terminal na terminals nyingine nyingi kama PowerShell, unaona. So wewe tu kuselect unataka kurun kutumia terminal ipi. So kitu kingine kwa wale wanaotumia GitHub, kuna Git Lens unaweza kainstall, unaona, kwa ajili ya kutrack kazi zako, unaona. Una track nini kazi zako, jinsi unavyokuwa unafanya kazi inakuwa ina track wapi uja save, wapi uja commit. So kama uelewi kuhusiana na GitHub, I will teach you all about GitHub. Kitu kingine zaidi, kuna search iko hapa, umeona. Unaweza ka search kitu chochote kile, labda ni neno, umeona. Unaweza ka search, umeona. Kwa mfano nimesearch website, itaniambia neno linapatikana katika page fulani. So ningekuwa na page nyingi hapa, website yangu ingekuwa na page nyingi mno, ni vigumu kukipata kitu kivipesi, but you can search here. Kuna search iko hapa, una search na unaweza replace hicho kitu kama kimekosewa, ukireplace na neno lingine, right? Yeah. So then una sambamba na hii search ya hapa, una hii search ya hapa huko ndani huko kwenye page yenyewe. Labda unataka usearch specific kwa page moja. Ukisearch hapo umesearch global kwa page zote ambazo zitakuwepo. Ila ukija kusearch huku unakuwa umesearch specifically kwa page moja. Huku utabonyeza tu Control F na itakuletea sehemu ya kusearch. Umeona? Kwa hiyo nikiandika tu umeona, umeona, nimesearch imeniletea kwamba kuna sehemu hapo, na huku kuna map inakuonyesha kwamba hiki kitu kinapatikana hapo na hapo na hapo na hapo. Umeona kitu kama hicho. So ni very easy kama hivyo. Na kitu kingine kwenye Visual Studio Code ambacho unaweza kufanya pia ni kutafuta duplicates. Hiyo ni vyepesi kabisa. Umeona? So kwa mfano nataka niangalie neno head limetumika wapi na wapi. Na just double click head, then nabonyeza Control D, itaniambia tena kuna sehemu nyingine hapo imetumika. Control D tena itaniambia na hapo imetumika. Control D tena itaniambia, yani sehemu zote nikipiga Control D itaniambia sehemu zilizotumika, na unaona mishale inacheza kuashiria kwamba nimeyaona hayo maneno yaliyoandikwa head. So naweza nika replace au nika edit kwa pamoja, nikisema labda this nikaandika chochote kile nikabadilisha kabisa, na nikana uwezo wa kuedit mstari mingi kwa wakati mmoja, right, kama unavyoona. So vile easy kama hivyo. So hiyo ni trick moja hapo ya Visual Studio Code. Na trick nyingine huwa nisema sio trick, ni just fill and theme. Sasa huku kwenye extensions au marketplace unaweza kuinstall theme ambayo unataka. Kwa mfano ukiangalia Visual Studio Code yangu, mimi natumia Electron Vu theme. Ni theme ambayo naipenda, of course. Nikiwa kwenye hii rangi huwa najisikia comfortable, huwa najisikia focus, umeona. So ni theme ambayo ipo, unaweza ukainstall, umeona, ukainstall theme, ukaset color hizo, umeona. Kama unataka kuset color, kama unataka dark, umeona, inakuja dark. Kama unataka light, inakuja light, kitu kama hicho. So zipo theme nyingi
unaweza kupita mtandaoni ukatafuta hizi theme za Visual Studio Code na then ukainstall kutumia theme ambayo unapenda. Kwa mtu wa kawaida, kama Visual Studio Code yako haina line kama hizi, basi hiyo ni theme tu, sio kujihisi tofauti. Kuna maki mwingine anaweza kaona data yake haina line kama anayoona kwenye tutorial, so akaanza kujihisi tofauti. No, it's just themes. So kuna vitu vingi ambavyo utavijua zaidi the more unavyo work na Visual Studio Code. Kitu kingine kabisa ambacho ni cha msingi, tulikuwa tukiongelea kuhusu HTML. So leo nataka nikupe shortcut ya kutengeneza hii layout ya HTML ndani ya sekunde moja. So nikidelete hizi source code zote hapa, then tunajua kila unavyoanza kuandika page HTML kuna layout ambayo unatakiwa uifuate kulingana na previous tutorials ambazo tuliongea. So kama hujui jinsi ya kutengeneza hii page, then tutorials za HTML zote zipo, unaweza kaangalia. So ile layout ambayo unatakiwa uiandike, kwanza doc type HTML huwa inachukua muda. So kuna shortcut ambazo unaweza kuzitumia. Umeona, kwa mfano nikibonyeza shift nikabonyeza na alama ya kushangaa, umeona itaniletea, umeona sehemu hapa ya mchaguo, ni kichaguo cha kwanza hiki, kialama cha kwanza hiki cha mshangao. Umeona, nikiklik itanitengenezea layout nzima ya HTML ikiwa tayari ina meta, umeona, ikiwa na title. Umeona, kwa tayari mimi naweza nikaanzia kwenye body na kuendelea. Umeona, so something like that ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu unaweza kuwa na haraka afu kuanza kuandika hii doc type HTML si na nini na vitu kama vyote hivyo inakuwa shida. Umeona, so kitu ambacho unatakiwa kufanya tu ni ku just bonyeza shift alama ya kushangaa then piga enter na itakutengenezea title yako, na unaweza uka update title hapa labda Visual Studio Code. Umeona, kitu kama hicho. Umeona, na ukaanza kuandika na ukavio page yako kila kitu kikago is fresh. So vizuri kutumia huu mpangilio kwa sababu inakuja na meta na vitu vingine ambavyo viko preset kwa ajili ya nini, ya pages zako. Kama kwa mfano kama hapa imeongezana na language English, umeona imeset viewport scale to initial scale ya moja ili si avoid zooming na vitu kama hivyo. So ni vizuri sana kujua hizi shortcuts na extensions na vitu kama hivyo. Vipo vitu vingi kwenye Visual Studio Code. Umeona, vipo vitu vingi. Kwa mfano hizi palette, control shift P, umeona, na kusaidia kutafuta. Kuna vitu vinaitwa palette, sije nikakuchanganya zaidi. Kuna vitu vingi mno. Hii search hapa juu pia control P, umeona, itakusaidia pia. Umeona, vipo vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvijua. Ila kwa huku chini kuna hizi executions. Hizi zinaonyesha kama kuna any problems, any error. Hii inaonyesha mstari uliopo. Hizi zinaonyesha hii ni live saver. Umeona, kuna extension inaitwa live saver. Yaani hii inafanya kazi unapokuwa unafanya kazi hapa, unahitaji kusave, inapatikana huko kwenye marketplace. Umeona, inaitwa live saver hii hapa. Umeona, unahitaji kusave, umeona, au unahitaji kwenda kule kwenye browser ku refresh. Umeona, so yenyewe ukiandika tu hapo, ukiwasha hii, keep on, ukiandika tukienda kwenye browser utaishaji refresh yenyewe automatically. So vipo vitu vingi ambavyo utavijua the more unavyo work na Visual Studio Code. So bye bye guys, keep practicing, keep exploring more with Programmertz.